Hii ni Tanzania Music Awards kwenye Alobo TV 255. Bwana nakuaje mwana? Fresh tu mzee wangu. Kama kawa. Kama kawa. Nakuaje mwana? Kama kawa. Fresh. Amani ya kutosha. Bwana unazungumziaje Tanzania Music Awards ya leo? Kwa upande wangu nafikiri ni kitu ambacho ningependa kuwapongeza sana viongozi wetu kama Basata, shirika la sanaa na muziki wa Tanzania. Wameweza kutambua thamani ya wasanii, maproducer ambao walipaswa kuwa na labda niseme kwamba wameweza kutambua mchango wa sanaa ya Tanzania, kwamba watu wanastahili kupata heshima yao, wanastahili kupata tuzo ambazo zinamfanya msanii aweze kupata heshima kama maana ya hii TMA, Tanzania Music Awards. Je, unahisi kabisa kwamba TMA imetokelea kiusawa, kwa sababu zamani walikuwa wanasema kwamba kuna figisu fulani hivi zinapitia? Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni sawa, pia sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni producer bro, mimi ni producer na nafanya muziki wa singeli, ni producer ambaye nishatengeneza maiti kibao. Umeona? Kianza kuangalia mwaka jana, mwaka juzi. Nimefanya nyimbo nyingi sana hit na zimeenda viral. Lakini kwa siku kama ya leo au kwa siku kama ya leo mimi naweza kukosa tuzo, sio kama niseme kwamba sijui, hapana. Isipokuwa naye pia alopata, alikuwa na stake kupata, lakini kwa upande wangu mimi, kwa maono yangu ninavyoona, ukiangalia mwaka jana nimefanya nyimbo ya demu wangu, mtoto wa mtu. Lakini ni nyimbo ambazo mimi nilihitaji zije. Unajua mashindano siku zote hauwezi kukubali wewe kuingia katika mashindano kwa kitu kibaya. Unajua mimi nilichagua demu wangu, nikachagua mtoto wa mtu kwamba naamini zinaweza zikafanya zikanipa ushindi. Kwa hiyo inapofika time sijui kimetokea nini, lakini zile nyimbo zimetolewa, wakaja wakaniwekea nyimbo ambayo mimi mwenyewe sijaitarajia wala sijaitegemea kuingia katika tuzo ili iweze kushiriki. Nyimbo gani? Nyimbo ya Ibra, kiangalia ni nyimbo ambayo haijaenda ni hivyo, yani nyimbo ambayo yani haijafika pale panapostahili. Kwa unahisi kabisa ni figisu zimefanyika? Kwa upande wangu mimi naona hivyo, lakini wanaisema kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sio mshindani, ila kwangu mimi sijakubali kushindwa. Kwenye kategori yako ya producer bora wa singeli, unahisi ni producer gani ambaye kidogo alikuwa anakutisha? Mimi sijaona kunitisha, isipokuwa tu kila mtu juu ana testa yake ya muziki wake. Kwa hiyo mimi naamini wote pia wanafanya vizuri, isipokuwa tu kila mtu ana testa yake katika muziki wake. Unamzungumzia vipi Kenny? Ni producer mzuri, anafanya kwa nafasi yake. Bro, hapo TMA yako imeendaje? Mimi nipo hapa kama modo, yani maana nimemvalisha. Na kitu ambacho labda nakasema kwa upande wangu mimi kulingana na tuzo zilivyo, mimi naona kama kuna wanaita umbambamba mwingi. Yani mimi kwa maono yangu naona kuna umbambamba mwingi, kama bro hapa aliposema kwamba kwenye upande wa tuzo kwamba kuna nyimbo alizochagua yeye kama yeye, afu end of the day hazikuwepo, ni maana hazikuwekwa. Kwa hiyo sijafurahia hivyo, kwa sababu naona kwamba haikutendeka haki. Lakini ningependa nirudi kwa Diblo Touch, ni kwamba mwakani tena tutagombea tena kama kawaida, tawania tena producer bora wa singeli? Mimi nafikiri kwa jinsi aliyewa kama leo, jinsi ilivyokuwa na itakavyozidi kuendelea kwa hivi, kwa upande wangu mimi mwenyewe nisingeweza kutamani kuwekwa. Kwa mwakani utaliji na kuwania hiyo nafasi? Kwa vile nitakavyohitaji mimi. Kwa mimi nahitaji bwana mnekee nyimbo fulani. Kwa sababu mimi hamna mtu ambaye anataka yeye ashindwe. Kwa mimi nataka mimi mnekee nyimbo hizi, naamini nitafanyaje? Nitapata ushindi kupitia ngoma hizi ambazo mimi nimeziproduce. Ina maana unaponitolea zile nyimbo ambazo mimi naziamini, unaniwekea nyimbo ambazo yani makes sense bro. Kwa hata mimi naona tu kama mwakani itakuwa haina haja kuwekwa. Ni changamoto gani unapitia kama producer wa singeli kwa kipindi hichi mpaka umefikia hapa? Changamoto bro ziko nyingi sana, kwa sababu mpaka tumefikia hapa tunamshukuru Mungu, lakini changamoto ziko nyingi sana ambazo hazielezeki. Alafu mtu anakunyima tuzo kirahisi. Unakuja unanyima tuzo tu kirahisi bro. Lakini utaki kukata tamaa bro. Na
Nauma sana, bro. Nauma sana. Nauma sana. Yaani mtu yani mtu kwa upande mwingine mtu ananyongonyea unajua. Mtu anaweza kaisi kama lakini kwa mtu kama mimi siwezi kunyongonyea kwa sababu naelewa. Unahisi kunivunja nguvu hata siku moja. Unahisi kuna uwezekano kuepo hapo mpaka yani mpaka kipindi kikaisha au ndo tunaenda nyumbani sasa hivi kulala. Ah, mimi nitaenda kwenye mishemishe zangu zingine. Yaani kitu mimi labda za kuchangia tu niseme kwamba hizi tunzo ni nzuri na zina mchango mkubwa ila tu naweza nikasema kwamba kuna baadhi ya watu wachache wanafanya watu wazichukie hizi tunzo kwa sababu kwamba yani kuna vitu ambavyo vinafanyika ndani yake vinakuwa vina ubinadamu kwa sababu watu wanajituma wanafanya kazi kwa bidii wanaumia au sio bwana anafanya kitu kizuri au sio huko mtaani kinasikika kinakubalika after end of the day mtu anakatiwa kama hivyo kwa hiyo in short kwamba inauma na inaumiza kwa sababu ukiuliza hata Tanzania 4 5 hakuna mtu ambaye asomjua Diblo sio kweli na kazi alizofanya Diblo yani sio poa bro in short kwamba inauma inaumiza kama wataendelea katika system kama hii yani nafikiri kwamba wale ambao walojitoa na ambao hawataki kushiriki naona wako sawa tu kwa sababu kiundani haina ubinadamu lakini wakina Mondi walijitoa Wasafi walijitoa lakini sasa hivi wamerudi tena Tanzania kuwania hizo tuzo Oh, me waona. Nimeona kina Zuchu. Zuchu mbona mimi sijaona? Wana wamepokea tuzo. Hami hata Zuchu sijaona achukue tuzo. Kuna nominees lakini. Wapo ndio. Lakini umeona. Kwa nini? Ah, mimi naweza ngasema kwamba ni kama amewekwa kama kivuli. Lakini sio kwamba nini umewekwa kabisa kwamba ili kwa ajili. Hivi nafikiri kwamba kwenye hizo yani tuseme category kwamba Zuchu nafikiri kwamba hata akiweka kwenye atashindwa kuchukua kweli. Ni babu tale kaongelea sana swala lazima na nidhamu pale mbele. Ah, na bani hivyo vinimato bro. Hiyo na mimi nafikia kinimacho tu. Tunampinga babu tale. Ah, hamna, mimi sijampinga. Kwa sababu kaongelea swala lazima la kuwa na nidhamu, kuwa na nini ndo msanii ambaye utatoboa kama amemchukua mfanyo Rivani. Kwamba Rivani sasa hivi kwamba yeye ana nidhamu ndo maana kafika pale na wanaendelea kumsupport. Ah, nidhamu ni muhimu kwa msanii. Lakini mimi sijaona kama kuna mtu yeyote ambaye ameweza kuvunja nidhamu isipokuwa tu kama mtu aliamua kujitoa kwa maono yake mwenyewe alivyoona na alivyopendekeza. Lakini hamna mtu ambaye kavunjia nidhamu. Lakini una chote cha kuambia wa Tanzania sasa hivi kuhusiana na tuzo za TMA. Mimi ningependa kuambia mashabiki zangu waendelee kunisupport kwa muziki wangu ninaofanya. Wasichoke kwa sababu nimekosa tuzo leo hapana sio kwamba ni maana ushindi. Naye ameshinda pia. Kwa tuendelee kusupportiana tu na tutegemee mambo mazuri. Naamini kuna vitu vikubwa vingi vitakujwa tu zaidi ya hivi. Basi shukrani sana bro. Asante sana. Mnanoma. Niendelee kuwapongeza sana mfanyikazi nzuri pia. Turudi tena TMA 2023. Unyama. Mnanoma.